Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Amina. Nimetoka selo jana hapo kwa jela. Na kuna hizi za zinaitwaje hizi za kichwa? Chawa. Mwene musoka soka kidogo ndio. Usimwagikiwe na chawa. Na kila mtu atamwagikiwa asinilaumu mimi. Kumbe ndio maana umenyelewa kipara hivyo. Wa akipole. Na ulitoka na pesa ngapi? 1050. Wa hizo dosi ni mob. Sasa utaambiaje Mr. President juu maneno? I'm highly delighted to be part of this congregation to come to commemorate 50 years of Mboho High School. Wa kizungu atuelewi. Tungeongea Kiswahili kidogo. Ama ni aje brother? Wetu husema tumetoka skuli. Ukiingia maishani unazungumza kizungu inafanana, you know, a similar language to English, which is not exactly English. Sasa sisi wenye tu kwenda shule tufanyaje? Nyege ni kunyegezana. Poa. Acha niongee na best yangu. Naona amenicall. Halo, brother. 2017 unapangaje? Tafadhali, 2017 mnipatie kiti ya governor niwanyoroshe Kiambu. Sawa sawa. Hiyo ni kichwa direct. Lakini ukitutenda, tenda wema. Na yeye akutende. Chance.